Na mtazamaji, karibu basi sasa tuendelee na mjadala wetu katika siku hii ya Jumanne. Kama nilivyokuwa nikikuarifu hapo awali kwamba huwa tunaangazia sana swala la kilimo kwenye jukwaa la KTN, na hii leo kama unavyoona nimeshika hapa mboga moja nzuri sana, kwa kimombo inajulikana kama French beans mtazamaji, na ni mojawapo ya mboga ambazo zinazokuzwa hapa nchini Kenya, hususan katika kaunti ya Murang'a pale, kupitia usimamizi wa mashirika lisilo la kiserikali na vile vile kushirikiana na usimamizi wa kaunti. Wanasaidia sana wenyeji katika kaunti ya Murang'a pale kukuza mbegu na hata kuzalisha French beans hizi ambazo zinapata mara nyingi soko lake hapa nchini Kenya na hata kupata soko katika mataifa ya nje, hususan bara Europa kama sijakosea mtazamaji. Na ni mboga ambayo inatumia sana katika kuimarisha afya ya binadamu, manake mimi huipenda sana kusema kweli. Na leo hapa itabidi ninunue kipakiti changu kimoja niende nikajiandalie mwenyewe nyumbani. Mtazamaji, basi moja kwa moja kuendeleza mjadala wetu siku hii ya leo, ninao watu wawili ambao ndo wako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatimaye mwisho wa siku wanakuza French beans hizi na kutumika vyema kabisa katika majumbani mwetu na hata mataifa ya nje kupitia soko lao ambalo nauza. Na kwenye mtandao wa kijamii kama kawaida mtazamaji, huwa tunakuhusisha kwenye kipindi chetu. Leo tunakuuliza, je, unadhani Kenya inaweza kunufaika kwa kilimo cha maharagwe haya ya Kifaransa yanajulikana kwa lugha ya Kiswahili ama French beans? Je, unadhani Kenya inaweza kunufaika vyema kabisa kwa kilimo cha maharagwe haya ya Kifaransa? Ukituma jibu lako basi ni kupitia mtandao ule wa Twitter pale. Kumbuka, na kama nilivyokuelezea kwamba tayari tunanufaika, manake bidhaa hii inauzwa katika mataifa ya nje, yani soko lake linapatikana katika mataifa ya nje kule bara Europa na hata mataifa mengine, na hapa nchini Kenya pia kuna soko na manake yanatumika majumbani. Unaweza kushiriki kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter ukatoa jibu lako, na iwapo una maoni yoyote kuhusiana na mjadala wetu siku ya leo, basi pia tunakaribisha maoni hayo na tutaweza kuyapaza. Mtazamaji, leo ni naye hapa ambaye mmoja kwanza ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Murang'a. Karibu sana Albert katika kipindi chetu siku hii ya leo. Asante sana kuweza kupata fursa kufika hapa mheshimiwa. Vile vile niko na Francis Karani ambaye ni afisa wa masuala ya kilimo na vile vile unashirikiana na kaunti katika kukuza French beans bila shaka. Karibu sana katika studio zetu. Asante sana. Nitaanza na wewe ambaye ndio afisa wa kilimo, bila shaka huwa unakuwa kule mashinani, unakuwa on the ground wenyewe wanaita, na unatangamana na wakulima kuhusiana na kilimo hichi. Ni kitu gani mliona pale Murang'a kwamba kilimo hichi kinaweza faidi sana wenyeji? Je, ni mchanga ulioko pale ule una rutuba, ama ni mambo gani mliangazia kabla ya kuja na mradi huu? Asante sana. Hapa Murang'a wakati tulifika mwaka wa 2014 ndio 13 tulihusisha washikadau na wahusika wote wa kilimo katika kaunti ya Murang'a tuchague ili tuchague mradi wa kibiashara ule unaweza kusaidia wakulima. Ndio. Kwa hivyo tulionelea kwamba French bean ndio ni kwamba ni mmea unakuwa haraka, unaweza kuhusisha vijana na watu wanaweza kupata pesa kwa haraka sana, kwa sababu katika siku chache kama 45 siku 50 vile mtu anaweza kupata pesa. Kwa hivyo kipindi cha miezi miwili tayari unaweza anza kuvuna na uuze na upate ajira. Kwa hivyo ndio tulionelea kwamba ni mmea mzuri, ni mmea tena unatumia mbinu za kisasa, tena kule kuna rasilimali za kutumika, kama mchanga ni mzuri, kuna maji, na kwa hivyo ndio tukaonelea kwamba hii mmea unaweza kusaidia wakulima wa Murang'a. Naomba tukizungumza kidogo uniangalie mimi, siangalie kamera, ili tupate kuelewana vizuri kabisa. Waziri, karibu sana. Asante. Ni mmea ambao mnaokuza pale, mliona nini labda mkaamua kushirikiana na shirika hili katika kuhakikisha kwamba wenyeji wa kaunti ya Murang'a nao pia wanafaidi na kilimo hiki? Asante sana. Jambo la kwanza ni uelewe kwamba kaunti ya Murang'a ni moja wapo ya kaunti ambazo ziko eneo la kati na nchi hii yetu ya Kenya. Na kaunti ya Murang'a iko na approximately tuseme watu milioni 1.
milioni moja. Milioni moja. Kulingana na census ya mwaka wa 2009. Ndio. Na tuliangalia tukaona ya kwamba kuna watu sectors tofauti. Jambo la kwanza ni wamama, tena vijana, na pia watu ambao wanaishi mashambani. Tena ukiangalia kaunti ya Murang'a ni kwamba rutuba yake iko juu. Iko rutuba ya hali ya juu, na wakulima hapo unazungumzia ardhi yake na rutuba yani fertility ya udongo, soil fertility iko hali ya juu, ingawa kuna sehemu zingine ambazo rutuba yake iko chini. Sasa tukaangalia ni miradi gani ambayo inaweza saidia wakulima kujidumu kifedha ama economic empowerment na kujipatia mapato ya kila siku. Na tulipoangalia tukaona tukachagua mradi wa kilimo cha boga na matunda ama horticulture kama mradi mmoja ambao tunaweza shikana na washikadau wote, na pia sisi wenyewe tuweke rasilimali za kaunti kwa ule mradi kusaidia wakulima wa kaunti ya Murang'a kujimudu kifedha na kujimudu kimaisha. Na jambo la kwanza ni kwamba ya French bean ama maharagwe ya Kifaransa ambavyo inaitwa, of course ni kwa sababu originally ilitokea upande wa France, huko discovery ilifanywa miaka kadhaa iliyopita, ni mingi siwezi jua, lakini jambo la kwanza ni kujua ya kwamba hili ni boga hii ni boga aina ya boga ambayo sana sana hupendwa sana kwa chakula kwa watu ambao wako nchi za ng'ambo. Na ndio sababu tunasema mambo ya European Union. Ingawa hata hapa nchini Kenya bado sisi tunatumia na inatumika. Lakini sana sana ilitoka pale, ilitoka kule, na kwa hivyo sana sana unapata ya kwamba ukuzaji wa hili zao la French bean linalenga export ama kuuza nchi za nje, mataifa ya nje. Sana sana European Union tunasema, tunaongea mambo ya Britain, tunaongea mambo Germany, Spain, France na nchi zingine kama zile mpaka Switzerland. Na ilibidi sasa kwanza tuangalie soko lenyewe liko namna gani duniani, na tukapata mpaka kufanya visit moja. Tulienda mpaka France na tukaketi pale na wanunuzi wa hili zao, na tukaona ya kwamba hili tukiweka rasilimali za kaunti kwa hii sekta tutasaidia watu wetu. Na jambo lingine ni kwamba French bean iko na a lot of health benefits, yani manufaa kiafya. Sana sana unaona ya kwamba fiber ama vitamini na pia vitu kama beta carotene, vitu zingine ambazo hauwezi pata kwa chakula zingine, unazipata kwa ile French bean. Vyema kabisa, asante sana. Nikirudi kwa mtaalamu wa masuala ya kilimo, labda upande wako, ni mambo gani kwa mkulima ambaye labda anadhamiria kukuza French beans hizi, ni mambo gani ambayo atastahili kwanza kuangalia kabla ya kuanza kilimo chenyewe? Ukulima wa French bean ni ukulima sana sana unataka teknolojia ya juu. Teknolojia. Na kwamba ukulima wa French bean, mkulima lazima kwamba kwanza awe na ardhi mzuri, na kama vile tunavyosema ni kwamba French bean ni mmea unapenda maji mengi. Pale Murang'a kama vile tumesema, hali ya hewa ya Murang'a ni tofauti sana kulingana na maeneo. Kuna eneo za juu mpaka eneo za chini ambapo kuna ukame sana. Sasa kwa kukuza mmea wa French bean, mkulima lazima kwanza ajue mahitaji yake. Mmea wa French bean unahitaji maji ya kina kama milimita 50 kwa siku. Na ukiangalia sehemu nyingi kama za Murang'a asiwezi kufikisha kina kama hizo. Kwa hivyo mkulima akitaka kulima French bean lazima kwanza ajue kwamba ana ile maji ya kunyunyizia shamba lake. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza. Uwe na shamba mzuri, uwe na maji, na maji lazima nayo yawe safi. Kwa sababu kama vile waziri amesema ni kwamba ulimaji wa French bean matunda yake kuuza mazao yake sana sana ni za nje. Na wale wana viwango wako na viwango sana wanaangalia. Kwa hivyo lazima, hususan jumuiya ya Ulaya ile wana kitengo chao kuhusiana na masuala ya kilimo na hata matunda,
wanaangalia sana, wameweka viwango vya hali ya juu sana, hususan kutoka hapa Kenya na mataifa mengine. Ndio ni kwamba ukitaka kuanza kulima French bean lazima kwanza uende ufanye ile utafiti ama soil testing, tujue ni kemikali gani ziko huko. Alafu tena hata yale maji tunatumia lazima yawe maji safi. Kwa hivyo ni lazima utitayarishe tena. Kitu ya muhimu ni kwamba utaona ya kwamba French bean haikuliwi sana hapa nchini, sana sana ni ya nje kama vile tumesema. Na kwa hivyo kitu ya kwanza ni ujue kwamba uko na soko. Hiyo ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo ni kwamba wakulima wanajiunga, tunahusisha wakulima kwa vikundi. Kama vile mradi huu nimesema wa Agriculture Sector Development Support Program huko Murang'a. Tunahusisha wakulima kuweka kwa vikundi. Tuko na vikundi kama 45 sasa, ambazo sasa hawa ni virahisi kufikia na kuwasomesha sana sana ili wapate hiyo. Kabla tuendelee, nadhani kuna simu hapa, Wakenya wanataka kupata kujua mengi. Tuko na Harmony, bila shaka anatupigia kutoka Kakamega pale. Sijui kama unatupata ndugu. Ndio napata. Naam, tunakupata vyema kabisa. Habari ya jioni. Nzuri sana. Una swali lolote kutoka katika sehemu hiyo ya Kakamega kuhusiana na kilimo hiki cha French beans? Niko nazo. Endelea. Mimi ningependa kujua. Ndio. Jinsi nalo ani tunaweza imarishaje upandaji wa maharagwe. Upandaji wa Maharagwe. Aha. Umemaliza? Ndio. Asante sana. Kuna simu nyingine labda mwelekezi? Nadhani tuendelee. Nadhani umemsikia vizuri. Anataka kujua vipi anaweza anza kilimo hiki cha French bean. Okay. Nafikiri naweza kumjibu ya kwamba ni vile nimesema kwamba kwanza atafute soko. Ndio. Kuwe na soko. Na kwa sababu hiyo ndio shida kubwa sana, kwa sababu ili zao la nje sana. Although kwa wakati huu tunahimiza wakulima na Wakenya, kama vile waziri amesema, lina manufaa mengi. Tena unaweza kulipata kwa supermarket yetu. Kwa hivyo ajitayarishe sana sana. Tena ni vile nilisema, ni teknolojia. Ajitayarishe na masomo. Kwa sababu lina taratibu yake kupata zao kama hili. Na ni taratibu ni zile ambazo umetuelezea kwamba ni kilimo ambacho kinahitaji teknolojia hali ya juu. Unapima mchanga wako vizuri, kuangalia ukali ama acidity ya mchanga ule na vitu kama hivyo. Mtazamaji, hapa katika studio tunazo pia French beans ama maharagwe ya Kifaransa, na ningependa kuyashika vizuri kwanza yaonekane, alafu utatuelezea vizuri labda hapa kabla ya kwenda kwa waziri. Naona hizi ziko nzuri sana kusema kweli. Zinapendeza kinyume na nyingine hapa ambazo nimeziona. Tofauti iko wapi? Hizi kwanza hebu tuelezee kuhusu hizi. Haya, hizi zinaitwa fine bean. Yaani ili kulingana na size yake, urefu wake na upana. Na hizi ni kwa sababu ya mahitaji ya wale wanunuzi, wale walaji. Kwa hivyo hizi ziko na upana na urefu mkubwa kuliko kama zile zingine. Na extra fine. Ukiangalia hizi ni zile zinaitwa extra fine. Hizi ni nyembamba kiasi. Hizi ni nene. Alafu pia ni fupi, hizi ni ndefu. Na tofauti yake ni kwa sababu ya ile muda ya kuvuna. Yaani hizi unafuna mapema kabla haijafika hii size. Zinapovunwa mapema huwa ziko tayari kuliwa ama kuingia katika soko kwa wakati, na vile vile kupata soko na hatimaye kufika kwenye meza na kuwa mlo. Okay. Unafuna yani siku kama hizi za extra fine bean, wakati wa kufuna unafuna mara 3 kwa wiki. Yaani kusema unafuna haraka kuliko hii. Hii nayo unafuna mara 2 kwa wiki. Hii unatulia nayo kidogo. Na hizi ni kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya mahitaji. Kuna wale wanahitaji ile nyembamba nyepesi, na wale wanahitaji kama hii. Kwa hivyo na virutubishi vyake, yani kwa mfano kile ambacho utapata ukila hapa kinapatikana pia ukila hapa, manake hizi unakuta zimevuniwa mapema. Zote ziko sawa, ni vile sasa ni ile mahitaji na mapenzi ya upishi. Samahani kidogo mtazamaji, hapa simu yangu ilikuwa nimeibeba, kwa hiyo jamaa ananitafuta kwenye harakati. Naona kuna nyingine hapa lakini haziko vizuri vile.
Naona hizi ni kama zimechomwa na jua ama ni nini? Ni wadudu? Sasa ni vile kama tuseme, ni kama vile yule muulizaji aliuliza hapa kwamba atahitaji, kwa sababu maharagwe nimesema iko na magonjwa mengi. Sasa tumeleta hizi kuonyesha kwamba hii ni maharagwe ambayo haijatunzwa vizuri na mkulima. Kwa hiyo hajatunza vizuri huyo. Hajatunza vizuri. Ndio unaona hizi maharagwe ziko na ugonjwa inaitwa anthracnose. Hii ni ugonjwa ambao unaharibu hizi maharagwe. Tuje kwenye ugonjwa huo, lakini kabla kuja kuingilia kwenye ugonjwa, nadhani serikali ya kaunti imesaidia sana wakazi kule kuendelea na biashara kama hii. Labda kutuelezea kwa upande wenu tu ni mambo gani mnasaidia wenyeji katika kuhakikisha kwamba kilimo hiki cha French beans pia kinaimarishwa vyema zaidi? Jambo la kwanza ni kwamba tulishikilia wakulima wetu kwa kuingia kwa mradi wa ukuzaji wa French beans. Na tulianza na kufanya linkage, yani kushikanisha wakulima na lile soko. Tukatafuta watu ambao wanafanya export ama wanatuma haya maharagwe nchi za nje. Ndio. Tukaongea na wale, tukawaelekeza mahali wakulima wetu wako, au wakulima ambao wako kwa vikundi. Tena zile vikundi zikapangwa vizuri. Alafu kupanga zile vikundi, kama county kuna miradi miwili tulianzisha ya irrigation, yani kunyunyizia maji mashambani. Na tukafanya investments kubwa sana. Tukaweka rasilimali nyingi sana pale kwa kutengeneza njia za irrigation. Na baadaye sasa tukashikana na exporters na tukawaonyesha mahali wale wakulima wako. Pia sisi wenyewe tukasaidia wale wakulima kufikia kile kiwango cha kufika soko la export. Sababu kama umesikiza ni kwamba ili soko la export ya French bean linahitaji utaalamu wa juu kidogo. Kwa hivyo ilibidi tupangilie wakulima wetu, tukawapatia watu ambao wanaweza waonyesha njia za kufika kwa kile kiwango. Mambo ya unyunyiziaji dawa kwa mashamba na hali ya vile hygiene, kitu tunaita hali nzuri ya afya ukitumikia ukuzaji wa haya maharagwe. Waziri kidogo, mheshimiwa, naomba nikusimamishe. Kuna jamaa hapa anapiga simu pia tungependa kumjumuisha. Silvano Kendagor, bila shaka anapigia kutoka sehemu ya Baringo kule. Tunakupata vyema, unatusikia? Nakusikia sana. Karibu sana katika kipindi cha Jukwaa la KTN. Una swali au maoni? Yes, niko na maoni na pia swali fulani. Endelea. Naitwa Silvan Kendagor kutoka Baringo, kaunti ya Baringo. Ndio. Baruesa ward ama Baruesa division. Endelea. Kwanza ninataka niulize huyo ambaye mgeni wetu ambaye ninaona ninatazama kuhusu mambo ya French beans. Ndio. Kwa French beans, kwa upande wangu, I used to travel all the way from Baringo to Eldoret ama Nakuru. Ndio. Ili niweze kupata French beans ile hiyo ndogo, especially wakati wa Christmas. Ndio. You mix with meat or whatever, hata mambo ya rice. Je, anawezaje kufanya, kwa sababu in Kerio Valley tuko na irrigation ambayo ni Baruesa irrigation, tuko na pia upande wa Marika tuko na Perikara irrigation. Ndio. Na hali ya wakulima kutoka sehemu hilo, wakulima wanapanda tu vitu kama mboga, sukuma wiki na mambo ya maembe na popo. Ndio. French beans bado hawajajua mambo ya French beans, na mimi ninafanya biashara kwa hoteli pia nikifanya mambo ya French beans, nikimix chakula ya French beans na carrots na zingine, wanafurahishwa sana. Asante. Wanapenda. Yes. So, asante. Sorry. Endelea. So ninataka ya kwamba ninaomba sana wale ambao huyu mgeni wetu ndio ongee juu ya wale wanafanya mbinu gani wanaweza saidia wakulima wale wanatoka mashinani kabisa, wale wanatoka reserve ambaye wako na irrigation, big irrigation, ili waweze kupanda hizo French beans. Tunaona kwamba ni pesa nyingi. 1 kilo in Eldoret is around 100 shillings, na ukiona kwamba wakulima wetu kutoka Baringo wakipanda, hata hakika wanaweza export iende nje. Asante sana ndugu Kendagor kutoka Baringo, tumekupata vema kabisa na utajibiwa swali lako. Kendagor anauliza vipi mnaweza kuwafikia watu kama wao? Mko katika kaunti ya Murang'a peke yake au pia mnaweza kusambaa katika maeneo mengine? Ule mradi nasimamia ni kwamba uko katika kaunti zote za Kenya. Hii inaitwa Agriculture Sector Development Support Program. Na
Kwa mfano yeye yuko Baringo pale, labda anaweza wafikia vipi? Nitamuadvise kwamba afike kwa county government. Ndio. Na hapo atapata ofisa ambaye naye anasimamia mradi kama huo. Na ataweza kumsaidia. Na niko tena naweza kusema ya kwamba unajua kukuza French bean inalingana na mazingira. Hali ya anga pia. Hali ya anga. Ndio. Kwa sababu kukiwa tena kuna joto kali kabisa, French bean haiwezi kufanya vizuri kwa sababu maua yake yale yatamwagika. Kwa hivyo tena ni vizuri na Baringo kule unakuta jua kidogo ama viwango vya joto viko juu. Inaweza kuwa juu. Lakini tena ni vizuri ashikane na maofisa wa kilimo kule. Sana sana kupitia county government. Ndio. Basi ndio ataangaziwa vizuri hiyo maneno ya. Vyema kabisa. Sijui kama tuna simu nyingine mwelekezi. Nadhani tutaendelea. Waziri, ulikuwa unaendelea kutuzungumzia kuhusiana na matayarisho ya hygiene kwanza, usafi wa mboga zenyewe na vitu kama hivyo, unaweza endelea. So kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, jambo la kwanza ni kufunza wale wakulima ili waelewe ya kwamba ukuzaji wa hili zao ni zao ambalo destination yake ni ng'ambo. Na soko lake liko ng'ambo sana. Of course, soko lake liko ng'ambo sana sana. Na sio kumaanisha kwamba hata zile zinatolewa hapa nchini ziwe zinatolewa kwa mazingira ambayo ni chafu. Ndiyo. Lakini tunasema ya kwamba tunaendelea kufunza wakulima sababu mboga na matunda ni mimea ambayo ni a bit sensitive, ambayo kwamba ukicheza kidogo labda utumie maji ambayo ni chafu, ama labda hata wewe mwenyewe hauko na usafi wa kutosha, huenda magonjwa yaende kwa yule mtu mwenye atatumia zile mboga ama matunda. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba lazima wale wakulima wafunzwe na pia waandikiwe na waelezwe ya kwamba kila wakati hizi ndizo steps ambazo nyinyi wenyewe mtakuwa mkifuatilia wakati wa kuzalisha hili zao. Na pia inabidi ya kwamba wakati mmevuna kuna zile taratibu ambazo zinafaa kufuatiliwa ili hili zao lifike kwa soko. Sababu ukiona lile hii French bean nimevunwa asubuhi na jioni inafaa kuwa ndani ya ndege ikielekea ng'ambo. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtavuna alafu kuna mahali mtapeleka kufanya grading. Ile grading ni kuchagua zile mbaya na kubakisha ambazo ziko kwa ile taratibu, ile grade ambayo inatakikana. Kwa hivyo sisi kama county tulienda pale na tukafanya demonstration sites 2, tukainvest, tukatengeneza ile infrastructure ambayo inahitajika, tukajengea wakulima grading sheds mzuri, tukawajengea mpaka pesticide store, mahali ya kuweka madawa. Unatumia greenhouse kwanza? Lazima utumie greenhouse. Lazima utumie greenhouse. Hauwezi kufanya kilimo hiki greenhouse, nimesema grading shade. Shade mahali ukishavuna kwa shamba, mahali wakulima wote wanakusanyika, wanaleta yale maharagwe pale, yanachaguliwa. Kuna mtaalamu pale wa kuchagua ambaye anaitwa grader, anawasaidia kuchagua zile mbaya zile mzuri na kuweka kwa grade. Alafu wanaweka kwa crates. Wakiweka kwa crates, sasa zile crates naye exporter anakuja pale na truck yake anabeba, sasa anapeleka kwa pack house. Tutaingilia kwenye swala la namna mnavyozisafirisha kule mataifa ya nje, lakini kabla ya kuendelea tuna Nicodemus anatupigia simu kutoka katika kaunti ya Kisii. Nicodemus, nadhani unatupata vema? Napata vizuri. Habari ya jioni ndugu, na swali lolote au maoni? Mzuri sana, niko na swali. Ndio. Nilikuwa nauliza sababu nimesikia mgeni wetu hapo kwa akisema hivi. Kwa kilimo cha French bean kinahitaji mvua ya kuandafiki milimita. Lakini hapo Kisii unajua kuna panga na mvua nyingi sana. Ndio nilikuwa nauliza, kwa hivyo hatuwezi kukuza hiyo kilimo tukitumia mvua, lazima tuhitaji maji ya kunyunyizia. Safi kabisa, tumekupata. Umemsikia? Nimemsikia. Okay, nilisema ya kwamba mmea wa French bean unahitaji maji ya 50 ml per day. Ndio. Kwa hivyo Kisii kuna mvua mingi na hiyo Kisii inaweza kufaa sana kwa French bean. Okay. Kidogo kabla ya kuendelea, mvua maji yanayohitajika ni milimita 50 kwa siku. Yes. Kumaanisha unajua maji pia yanapozidi kwenye mimea saa nyingine yanapelekea uharibifu. Sasa vipi unaweza kudhibiti ama kucontrol hapo? Tunasema ya kwamba mmea wa French bean unaweza kuzwa pahali mvua iko kina ya mililita 600
kwa mililita 1800 kwa mwaka, tuseme kwa mwaka. Na iwe ile tunasema well distributed. Ndio. Si ile, kwa sababu ikiwa mvua mingi na maji mengi sana, mmea huu unaharibika, especially mizizi yake. Lakini mvua kama Kisii, mmea huu unaweza kufaa vizuri. Unaweza faa vyema. Yeah. Tuje kwenye soko. Tumekuwa tukizungumza hapa kwamba soko lake linapatikana sana katika mataifa ya nje kule bara Europa, wanapenda sana kula mboga aina hii ya French beans, lakini pia hapa Kenya pia soko pia tunaheshimu kwamba lipo na watu pia wanapenda. Ni mambo gani ama yanafaa kuangaziwa zaidi wakati mnapolipeleka nje kuuza bidhaa hii, Waziri? Jambo la kwanza ni kwamba kuna basic, kitu tunaita basic standard ama zile kanuni viwango ambavyo wakulima wanafaa kuangalia. Na jambo la kwanza nimesema mambo ya usafi. Jambo la pili ni ile unyunyiziaji wa madawa, kwa sababu unasikia kuna magonjwa huenda yaadhiri ile mimea. Yale magonjwa ama wadudu wanaotambaa, kuna zile yale madawa ambayo yanafaa kutumiwa kudhibiti yale magonjwa ama wadudu. Zile viwango ambavyo vimewekwa lazima vifuatiliwe. Na hapa ndio ile kampuni ambayo inafanya export inatilia mkazo na inafanya advice kwa wakulima ya kwamba usitumie dawa zingine isipokuwa hizi ambazo zimeelezwa, na inaelezwa mpaka kiwango ambacho utaweka, mpaka ni siku gani, mpaka ni siku ngapi utagoja mpaka kabla ya kuvuna, ili ya kwamba lile zao lifike soko bila madawa, kile tunaita residue ama madawa imebaki kwa chakula. Ndio. Sababu ili ni zao ambalo linakuliwa kama salad sometimes. Hivyo ni kumaanisha kwamba ile ukivuna next day ama siku ijayo itakuwa chakula. Kwa hivyo usiwe unanyunyizia dawa leo tena unavuna kesho na tena kesho kutwa mtu anakula. Kwa sababu ikifanyika hivyo yule mwanadamu atakula madawa ambayo hayafai. Tuje kwenye namna inavyoshughulikiwa pia inapofika katika ndege, ni vitu gani ambavyo vinavyoangaziwa sana? Sana nimesema ukivuna. Hapa nazungumzia viwango vya joto, manake unajua inapopata joto jingi pia vinafifia. Ni sawa, inafaa sana inafaa ukivuna uweke kwa trucks ama zile trucks ambazo zinabeba kutoka shambani ziwe na kitu tunaita refrigeration. Hiyo ndio standard. Hiyo ndio standard. Na kuzuia kidogo, kuna mtazamaji wetu mmoja anaitwa Meshak anatupigia simu kutoka Mombasa. Meshak, uko ndani, nadhani unatupata vyema. Habari za jioni. Halo Meshak. Naam, nadhani Meshak amepotea hapo. Ulikuwa na Meshak anataka kuuliza swali bila shaka, lakini endelea. Asante. Kwa hivyo wakati wakulima wanavuna wanaweka kwa crates, inafaa kusafirishwa kwa viwango vya chini vya joto. Na ndivyo sababu wale exporters wanafaa kuleta magari ama trucks ambazo zimewekwa refrigeration. Yaani ya kwamba wakati zinasafirishwa hali yake ya joto imepunguzwa. Tena ikifika pale ambapo sasa wanaweka kwa cartons ama kuweka kwa zile makaratasi sleeves na kila mahali. Ndio. Inafaa sasa ikifika inaingizwa kwa pack house ambayo iko na cold room. Yaani inawekwa kwa viwango vya chini vya joto. Naona mifuko yenyewe pia imetobolewa kidogo kuingiza upepo. Hiyo ni hali kawaida ya kuweka yale maharagwe yakiwa fresh. Tena ikitoka pale inasafirishwa pia mpaka kwa ndege. Kwa hiyo tunaita maintenance of the cold chain, yani kusisitiza kwamba ile hali ya chini ya joto imeelekezwa mpaka wakati inafika kwa airport. Meshak amerudi tena. Asante. Wacha tumsikize. Meshak, unatupata? Halo Meshak. Mombasa kule kidogo nadhani kuna matatizo ya mawasiliano, lakini swali moja ambalo nitakuuliza kuhusiana na kilimo hiki katika maeneo ambayo ni kame, je, kinaweza kushamiri iwapo utatumia unyunyizaji? Hiki kilimo katika ukame, hata ni sehemu kame, bora tu iwe isipitize joto ya sentigredi 34. Kwa sababu hiki kilimo kinahitaji kuanzia sentigredi 12 mpaka 34 hivi. Kwa hivyo katikati hapo, na ikiwa mchanga ni mzuri na uko na maji, kinaweza kustawiri pahali hapo kwa joto. Sana tuseme hata mmea huu unahitaji joto kiasi. Unawiri vizuri sana kwa joto ya kipimo cha sentigredi 20-24. Bora maji.
Kumalizia basi mahojiano yetu, waziri, una ujumbe gani kwa mkulima ambaye anayetazama sasa, ama yule Mkenya ambaye angependa sana kuanza kilimo, sio hiki pekee yake bali kilimo cha aina yoyote, hususan katika kujikuza na kuwa kinamsaidia yeye pia kuendeleza maisha yake? Nikianza na daktari na waziri, kumradi. Ningependa kuhimiza Wakenya ya kwamba ukulima ni kitu cha maana zaidi. Na kama ukisisitiza kilimo vizuri na uzingatie yale mawaidha ambayo unaweza pata kwa afisa yeyote wa kilimo mahali popote pahali huko, tunajua ya kwamba kilimo kimekuwa devolved, yani ya kwamba katiba yetu imeleta ugatuzi na ukulima umewekwa kwa counties. Na kwa hivyo ningependa kuuliza wakulima ambao wanataka kujihusisha na ukulima, ukulima una faida na uko na faida zaidi, lakini unahitaji kustahimili ya kwamba usikuze season moja zao fulani alafu unaachilia. Inafaa unasisitiza pale na tena unashikilia na maafisa wa kilimo, wanakupatia mawaidha ili ya kwamba wewe ukifanya lile jambo la ukulima unafanya jambo ambalo umeelezewa vizuri. Na sana sana unaona ya kwamba, na hili ni tatizo kidogo tuko nalo, ni kwamba unapata wakulima wengine wanaingilia ukulima, lakini wakati anapata matatizo ndio anakimbia kwa ofisa wa kilimo. Kwa hiyo lazima ni vizuri uanze kwa mawaidha, upate ushauri, uelezwe na mapema, uonyeshwe soko mahali liko, tena sasa uingilie ukulima. Lakini ukulima uko na faida zaidi. Afisa Karani, kumalizia labda ujumbe wako wa mwisho kwa Wakenya wanaotazama. Mimi ningeshauri wakulima ya kwamba wakitaka kulima kama ukulima huu ama ukulima wote, waungane kwa vikundi. Vikundi ndio kitu ya maana, kwa sababu hapo ndio utapata nguvu ya kutafuta soko na kupata mawaidha na kupata hata vifaa vya ukulima vizuri. Kwa hivyo usiende kwa ukulima ukiwa peke yako. Ungana na vikundi ndio mpate nguvu ya kufanya kazi. Tena ujue kwamba kabla uanze kulima ujue soko unapeleka wapi, kwa sababu tena wakulima wengi wanalima alafu wanatafuta soko wakati mmea umekuwa tayari na wanapata shida sana. Asanteni sana mtazamaji. Kumbuka pia tulikuwa tunasikiza maoni yenu na wale ambao wamepiga simu, asanteni. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter hapa niko na Hemedi Bainitu, anasema kwamba kutoka Magadi Soda, niko ndani jukwaa la KTN, ndio Kenya inaweza kunufaika, rutuba tunayo na maji pia yapo na ni faida. Niko na Chalo Maridhe, huyu anasema kwamba kutoka maeneo ya Kahawa ndani, yeye anaona itanufaika endapo kutakuwa na wataalam katika usimamizi wa kilimo. Asante sana kwa wale ambao wameweza kutoa maoni yao jioni ya leo, na vile vile wale ambao wamepiga simu. Mtazamaji, nashukuru sana. Niko na Albert Karani, Francis Karani bila shaka, ambaye ni afisa wa kilimo, na Albert Maniki, waziri wa kilimo kutoka katika kaunti ya Murang'a. Asanteni nyote kwa kuweza kufika siku ya leo kutoa mawili matatu katika swala hili la kilimo hiki cha maharagwe haya ya Kifaransa kwa lugha ya Kiswahili ambayo tumeweza kuipata, lakini inajulikana kama French maize. Ni mboga moja nzuri sana mtazamaji, ambayo inakuzwa hapa nchini Kenya na kupata soko lake katika mataifa ya nje. Asante sana kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu naruka upande wa pili wa studio ni kuarifu na taarifa siku hii ya leo kwenye KTN Leo. Ni Temanzu, endelea kuwa nasi.